Mashindano pia ninataka kuwaonyesha kwamba kuna tofauti kubwa kabisa kati ya Fiesta Africa na anything else ambayo tumezima size. Nasemaje sasa, bank on me kabisa, each and every day hautaipoteza interest kabisa, sababu mimi ni nani kabisa? Ni presenters vice president worldwide. Twende kwenye Zoom ya Fiesta leo. Trust in him and do your ish. Paka kwa nani leo? Twende paka pande za Kisii kabisa, yani Cape Town, pande za Busongo. Kuna msanii ambaye anasumbua kwenye mziki saizi, you know, Kenya anasumbua kabisa. Alikuwa anafanya gospel actually kipindi na grow up kabisa, you know, I think ilikuwa around 202, niko class 2 bado, si nasoma wapi, sina loa. Alikuwa natamba kabisa na kina SQ. I'm talking about this guy mwenye saizi anasumbua kabisa mtaani kwamba anatafuta bibi. I don't know how serious hizi stories zipo kwamba huyu jamaa anatafuta bibi kweli kweli, lakini ile attention ambayo anapewa saizi pengine ndo anataka. Huyu jamaa ndo kama tunamzoom leo. Jamaa wa Pamela. Jamani inaniuma mimi nikikumbuka Pamela. Anaitwa ringtone kabisa bana. Pamela ilikuwa ngoma kali mpaka size, I think bado iko na relevance kabisa. You know, watu wanasema kabisa mtaani kwamba huyu jamaa anaishi maisha mazuri na kasi runda wapi wapi, lakini watu waoni show. Lakini story ambazo zipo ni kwamba alipata hela nyingi kabisa kwa kukampenia party fulani ambayo sitaki kutaja. Ngoma zake ziko nyingi, na by the way I'm a big fan of ringtone, na mwelewa kabisa kimziki. Wacha iwe, you know, this year featuring Ada ina make sense. 2 months ago alitoa Pigwa Mawe pia, sijaielewa kabisa, lakini iko na message yake ambayo yeye mwenyewe alikuwa anataka kupitisha. 4 months ago kulikuwa na kesho yake. Amepata pia nafasi kufanya ngoma na Good Luck Goes, but of course inaitwa Ipo Siku. Alifanya remix hivi. Of course ngoma yake Tenda Wema alifanya na Shusho, ilimpa heshima kabisa kwenye kitaa. Tunamzoom leo sababu story zake zimekuwa nyingi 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 kabisa mtaani. Sana sana na wanawake, you know, saizi anatafuta bibi like I told you. Alipiga pia headlines Kenya, you know, Tanzania, everywhere, na story yake ya, you know, Zari. Kipindi Diamond wanachana na Zari, alijitokeza akasema kwamba huyu mdada mimi naweza kaa naye nikampa maisha kabisa. Alimbaya mpaka gari, akasema kwamba atapeleka, you know, posa kwa kina Zari Uganda. Akisema ndoto zake dada. Ndoto zake bado akonazo kabisa, bado anatafuta bibi. So I don't know how true stories zake za kutafuta bibi zipo, lakini kama ni kweli utakuja kuona njia ambayo anatumia kutafuta bibi pia sio poa. You know, kupost mabango, kutembea na mabango kama mwenda wazimu mtaani sio vizuri. Away from that, ringtone ni mwanamuziki. Mimi namwangalia kabisa kama mwanamuziki. Ndio maana leo nimemweka kwenye Zoom kuwauliza, yani ujamaa hizi story zake unaona kama zina make sense ama nini? Ama sisi kama mafans tufocus kabisa kwenye muziki, ama tuangalie pia maisha yake yeye mwenyewe kama ringtone. Aina noma pia amekuwa kwenye story kubwa kabisa na Willy Paul around town, kumwambia kwamba aache gospel vitu kama hivyo. Kumwambia kwamba anaharibu gospel ambao wao wenyewe walikuwa waanzilishi. Willy Paul hajawahi respond kabisa officially kwenye kwa story kama hizi, but saizi naona kama ringtone ameton down hivi kidogo, amfuatili sana. Chukua hiyo Zoom kabisa, ni legend kabisa kwenye mchezo ringtone by the way. Back in the days amesimama na, you know, muziki mpaka saizi. Ni definition kwamba unaweza ukafanya muziki, ukafanya biashara zako ndogo ndogo away from music, ukaingia kwenye madeal na makampuni around around, na ukapata hela through music, ukaishi vizuri. Kwako kijana ambaye unaanza muziki saizi, upo kwenye mchezo, endelea, don't you ever stop bana. One more time from the top, SQ na ringtone Pamela.